guys, good morning to you. Welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for choosing Kama Cha and Mama Gift channel. Kama ni mgeni katika channel, make sure me subscribe, like, share, comment to my videos. Asante guys kwa like, asante kwa upendo wenu, asante guys kwa kunisupport, asante timu kweli. Tusonge nalo, anguka nalo, anguka nalo. Kama yani, kama ile timu kweli, anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo. Wa watu wangu, wa kama venye tu ningepewa kamudomo, kama hivyo ndio ningekuwa najua kuanguka naye, kuanguka naye, twende download, anguka naye, anguka naye. Aina, by the way, tabii tuniambie tu watoto wangu wanifunze kudance. That is the only option I can do. Okay guys, by the way, everyone tangu mko fiti, hey, timu ukweli mko aje, mko fiti. Hatubabaishwi, hatubabaishwi na tuogopi lolote watu wangu. Hama mnaanza kuyumbayumba watu wangu, msiogope, ejalishi, ejalishi. Ni mangapi ataongerewa, ni mangapi matusi wataleta, ni vingapi zitasemwa, lakini tunajua kana kwamba sisi ni washindi zaidi ya washindi. Tunajua kana kwamba pale mbele za Mungu tutaenda pole pole, yani tukunywe asali, tukunywe maziwa, tukiwa na tuta, na babetu pale binguni, tukiwa tu kama tuko watakatifu, si ndio? Wah, guys, so watu wanajua ongo, yani si watu wanajua kujichocha we. Si mmeona Amos official sasa, ati sasa amekuja na baby walker. Asa sana sema, oh, asante sana Director J, Andy Bera. We, Director J ni mchoyo Amos. Ata kununua takikombe, ata mnyonyia 150. Imagine hawezi kununulia, kama unabali. Aweza kakununulia. Director J ni mraisi kupokea wenyewe, lakini kutoa. Danganya toto jinga, danganya toto jinga. Amos, mbona naonanga tu watu ni wajinga bwana. Wacha kutubeba ufala, lakini wacha nikupe ruhusa. Danganya toto jinga, danganya toto jinga, danganya toto jinga, mwenye wivu ndio ujinga. Hey, hey, nata wacha hivyo shwari. Kwa ile kazi yote nyambo ulifanyia Director J, mara ukawekelea wewe ndio umekidnap Bera. Tukakuona ukichimbwa ukiwekwa ndani ya buti. Just imagine uko ndani ya kipindi unachekwa, eh? Unawekwa ndani ya buti. Pu! Yaani kama mzigo, hmm? Amos ukateswa sana. Amos nikaangalia tu ukiteseka brother wangu, hmm? Halafu saizi unabaiwa hiyo, ati unabaiwa hiyo baby walker. Surely. Hmm? Hey. So unge act kama watchdog at least. Hmm? Unge act kama watchdog. Hmm? Timu kweli. Timu kweli. Mimi nitasimama ukweli na nitasimama na ukweli. Sasa kama amepatiwa hiyo na Director J, na mimi nadhania watchdog amenipea mimi baada ya kumtetea, na mimi namtetea kwa ukweli. Ameniambia kama acha. Jiwa kusimama na ukweli. Eh? Amos alinivunja moyo, akasema kana kwamba hati nilimulazimisha, nikamweka maneno. Kama cha ukakuja ukaniokoa, ukasema tu ukweli wako wote, ukasema kana kwamba siku watafuta. Hmm? Na kama cha, so lisema kana kwamba, unexpect hata, yeah? Yine kaniambia kama cha, hmm? Kazawadi bado kako, kako sawa. Nikamwambia kako salama, kako salamini. Akaniuliza kanaendelea aje. Nikamwambia kako chonjo na kako chonjo kabisa. Na nikamwambia baba, no, nakumbuka kana kwamba pia ninaenda kupata kamjukuu very soon. Guys, by the way, I'm expecting my grandchild. Ninajua wenye wivu mutameza wembe, yani munasikia vibaya. In fact, kama cha, she's still young, she looks beautiful, na bado anaenda kuitwa shosho. Eh, nawaambia watu wangu, in fact, naenda kuitwa shosho. Muda mjii venye na feel. Okay, tuseme tuwache na hiyo. Sasa mimi venye tu, kumbe watch dogo ndio alikuwa kwanza kuona hiyo video ya nani? Ya Amos official. Ati ameletewa baby walker. Yani Amos, kumbuka mtoto wako ni Mluya. Huyo mtoto anakulanga. Huyo mtoto akianza kula ugali, atakalia aje hiyo baby walker? Atakalia aje? Guys, hapa tuseme ukweli. Huyo mtoto akalia hiyo baby walker, sika tavunjika. Mtoto wa Mluya, ha? Tena wazazi wawili wote na ni Waluya. Huyo mtoto kwa kula tu sembe na msebebe. Huyo mtoto akuje tu akalia hiyo kakiti. Punguli, sika tavunjika.
au kwa kiti katavunjika. Kama ni ukweli amekubali zawadi, yani ningekutafutia tu at least baby wa kingine strong. Strong. Kwani sasa akakupatia hiyo? Yani ametaka tu mdoro tu awekwe tu hapo miezi mbili. Kama au katoka mimi penye nakajua saini ka pum pum. Au katoka ni ka pum pum. Amos. Sasa nataka tu nikwambie hivi. Hata kama ni zawadi umepatiwa, amefanya vizuri kukupatia, lakini you don't deserve that. Hiyo sio zawadi nilikuwa na siri kupokea. Ai mosi ulitumika vibaya sana. Ulitumika vibaya sana. Ukawekelewa ni bwana ya Wamboi. Yaani uka, yaani ulitumika vibaya hata kama hukulazimishwa. Eh? Alafu tena hii kazi nzuri ni unafanya sasa ya kumtetea, kumtengenezea jina. In fact asiri kukubalia ka, asiri kukubalia ati nini baby uka kama hiyo. Ai nimekataa. Hata kama watchdog wetu, hata kama ana pesa mingi, lakini at least amenibaya kitu mzuri. Guys, ebu mucheki, ebu mucheki, anguka naye. Timu kweli anguka naye, anguka naye, anguka naye. Ebu niliwenge ni mimi sasa, anguka naye, kamacha anguka naye, anguka naye. Hey, team truth. Ebu mucheki, mucheki kitu. Oh my goodness, oh my goodness. Mnaona aje huyu kijana akikaa hapo ndani ama kamjoko wangu akikuja yani kawekwe tu hapa ndani. Siki tu ni smart watu wangu by the way, ni very smart, ni very smart by the way. It's very smart. Maybe uko huko unahitaji kitu kama hii ya kuweka mtoto wako askie joto, askie mzuri. Only at 2,500 Kenya shillings unaanguka nayo punguli. Alafu unarudi unaamka nayo. Sasa, at least angekupea kitu kama hii. Ungeniuliza kwanza. Ungepewa kitu kama hii. Kitu yenye naonekana. Kitu yenye tisi yemeiva. Kitu kali. Aya Amoso umeniangusha sana. Guys, cheki kwanza. Wa, wa, wa. Kineke. Cheki venye kinakondoa macho, kinabambia, ole wenu musia kubali ukweli, very soon Mungu ata wachoma, ole wenu musia kubali kweli, ole wenu Mungu ata wachoma, chungulu chungulu papa, chungulu chungulu papa, I'm a sufficient mwango, I'm a sufficient mwango, zidi kutetea uongo, yani I'm a sufficient. By the way, hata mimi ninakuja kutembelea huyu mtoto. Nicheke mtoto wako by the way with this beautiful gift. Nataka tu yani by the way nakuja. I'm coming. Yani ni connect na bibi at least ulikuwa umeruka. Unajua Amos ulikuwa umeruka. Yani Amos. Okay guys, mbona acha? Kiko fit, kiko mzuri. Yani kiko fit. Kiko fit. In fact, I can say. Okay. Thank you, watchdog. In fact, I appreciate you. Nimepata zawadi, nilikutoka job, nikapata surprise. Thank you, watchdog. Thank you very much. And thank you. God bless you. Guys, nimepata from watchdog and a family. Yeah. Na bado, Amos amepata zawadi from Truke and Bera. In fact, by the way, bu, hata naweza kubeba tu hiki kama mtoto wangu. La la o, la la director jela la, la la director jela la. Guys. Thank you guys by the way, thank you for watching, thank you for your love, thank you for your support, like the video, subscribe, lakini musidanganyo guys the way, hakuna kitu Amos official amepewa asiwadanganye, hey, nini amjui director jeve yandaka kuonekana kwa kamera, angekuwa amepeana watu wangu, angeonekana hapo, lakini you guys, haina shida. Amos asante sana at least kwa kunulia mtoto wako baby walker, tumeona, wamefanya vizuri sana, at least wamebaia mtoto wako,
Baby Walker, asante sana. Tunasemanga, mfupi penye anafikanga, hapo ndio anaweza chika. Kwa hivyo pia wewe, umefika tu kwa hiyo Baby Walker, hapo ndio umefikia. Tunasema ni asante, mlike the video, ubarikiwe sana, na Mungu alinde huyu mtoto, hiyo Baby Walker, akalie vizuri, asikie mzuri, yani, afurahie. Asante.